dawati, ningetaka tukasome maandiko machache katika kitabu Genesis chapter 22 verse 1 to 19. Baadaye Mungu akamjaribu Abraham akamwambia, Abraham, Abraham, akajibu, mimi hapa. Kisha Mungu akamwambia, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee Isaki, umpendaye, uende katika nchi ya Moria, umtoe huko kama sadaka ya kuteketezwa juu ya mlima mmoja wapo utakapokuambia. Abraham akaamka asubuhi na mapema siku iliyofuata, akamtayarisha punda wake, akawachukua watumishi wake wawili pamoja na Isaki mwanawe. Baada ya kuchanja kuni za kutosha kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa, akaondoka kuelekea mahali Mungu alipokuwa amemwambia. Siku ya tatu Abraham akainua macho, akapaona mahali pale kwa mbali. Akamwambia watumishi wake, kaeni hapa pamoja na punda, wakati mimi na kijana nitakwenda kule. Tutakwenda kwa kuabudu na kisha tutawarudia. Abraham akachukua kuni kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa, akamtwika Isaki mwanawe, yeye mwenyewe akachukua moto na kisu. Walipokuwa wakienda pamoja, Isaki akanena akamwambia Abraham baba yake, baba yangu. Abraham akaitika, mimi hapa mwanangu. Isaki akasema, moto na kuni zipo, je, yuko wapi mwana kondoo kwa ajili ya sadaka ya kuteketezwa? Abraham akajibu, mwanangu, Mungu mwenyewe atajipatia mwana kondoo kwa ajili ya hiyo sadaka. Nao hao wawili wakaendelea mbele pamoja. Walipofika mahali pale alipokuwa ameambiwa na Mungu, Abraham akajenga madhabahu hapo, akaziweka kuni juu yake, akamfunga Isaka mwanawe na akamlaza kwenye madhabahu juu ya zile kuni. Mstari wa kumi, kisha akanyosha mkono wake na akachukua kisu ili amchinje mwanawe. Lakini malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni akamwambia, Abraham, Abraham. Akajibu, mimi hapa. Akamwambia, usimdhuru kijana wala usimtendee jambo lolote. Sasa ninajua ya kwamba unamcha Mungu, kwa sababu hukuzuilia mtoto nao mwana wako wa pekee. Abraham akainua macho yake, akaona kondoo dume amenaswa pembe zake nyuma yake katika kichaka. Akaenda akamchukua huyo kondoo dume, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa badala ya mwanao. Mstari wa 14. Abraham akapaita mahali pale Jehova jine, yaani Bwana atatupatia mpaka siku ya leo inasemekana, katika mlima wa Bwana itapatikana. Mstari wa 19. Basi malaika wa Bwana akamwita Abraham kutoka mbinguni mara ya pili, akasema, ninaapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwamba kwa sababu umefanya jambo hili na hukuzuilia mwanao mwana wako wa pekee, hakika nitakubariki na nitakuzidisha uzao wako kama nyota za angani na kama mchanga ulio pwani. Wazao wako watamiliki miti ya adui zako, na kupitia uzao wako mataifa yote duniani yatabarikiwa kwa sababu umenitii. Mstari wa 19 na mwisho. Ndipo Abraham akamrudia, akawarudia watumishi wake, wakaondoka wakaenda wote pamoja mpaka Beersheba. Abraham akaishi huko Beersheba. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mstari wa 17. Kwa maana Mungu hakumtuma mwanawe kuhukumu ulimwengu, bali kwa yeye ulimwengu upate kuokolewa. 2 Samuel chapter 24. Samuel na mstari wa 24. Lakini mfalme akamjibu Haruna, la hasha, na sisitiza kuvilipia, sitatoa sadaka ya kuteketezwa kwa Mungu wangu isiyo ni gharimu chochote. Kwa hiyo Daudi akanunua ile sakafu ya kupuria nafaka na maksai, akalipa shekeli 50 za fedha.
chapter 8, verse 1 to 5. Basi sasa ndugu, nataka nyinyi mjue kuhusu ile neema ambayo Mungu amewapa makanisa ya Makedonia. Pamoja na majaribu makali na taabu walizopata, furaha waliokuwa nayo ilikuwa kubwa. Ngao walikuwa masikini kipindu kupindukia. Kwa upande wao walifurika kwa wingi na ukarimu. Kwa maana nashuhudia kwamba wao walitoa kwa kadri wawezavyo, hata na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. Sali wa nne. Wakitusihi kwa bidii wapewe fursa ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watakatifu. Sali wa tano. Wala hawakufanya tulivyotazamia, bali walijitoa wao wenyewe kwa Bwana kwanza, na ndipo wakajitoa kwa ajili yetu kufuatana na mapenzi ya Mungu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa sababu ya neno lako. Hakika ni neno la wakati ambao umetumana kwa ajili ya kanisa hili la Bwana. Mungu wa mbinguni, naomba tu kanitumie kama chombo, si kwa uwezo, si kwa masomo, si kwa chochote kile, bali jinsi unavyotaka watoto wako wabarikiwe. Naomba katika jina la Yesu Kristo, ili ukatutembelee kwa njia yako. Nitumie tu kama kipawa cha kupaza sauti kwa watoto wako, kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu ishiye milele tunaomba. Kila mmoja aseme amen. Nimesema topic yangu siku ya leo ama kichwa cha ujumbe ni kutoa. Haleluya. Kutoa ni nini, mpendwa? Umewahi kujiuliza kutoa ni kufanya nini? Ni kutoa tu sadaka, ehe? Ni kutoa tu, sijui umeelewa aje. Haleluya. Lakini mara nyingi tunachukulia kutoa ni kama jambo la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kupeana mipango, nataka tu kuongea kuhusu kutoa, nataka nieleze kutoa ni nini. Na kabla sijatoa, sijaongea kuhusu hiyo, ningetaka kusema mnaponiona mbele yenu, mimi ni tunda la kutoa. Sema amen. Hata mchungaji anajua. Ni vile tu hatuna time tunaweza simama kuongea mengi, mtashangaa. Haleluya. Mimi ni tunda la kutoa. Kwa sababu niliona jinsi nimelelewa, jamii niliyotoka. Nikaona kweli hapa ni Mungu tu atanitoa kwa hiyo. Kwa sababu kama kuna mahali tunaweza sema palikuwa na ufukara mkubwa, ni kwa baba yetu. Haleluya. Mimi nilizaliwa nilipata familia iko na shida. Shida kubwa. Na nikakulia katika hiyo maeneo. Na baada ya kuja nikaokoka, nataka nikaje rais sababu ni shida mbaya, sitaki kuongea sana. Wakati niliokoka, nikawa naishi maeneo za Mlolongo. Kuna mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Dr. Segero. I think mchungaji anamjua. Sasa wakati nienda katika conference yake, nilienda nika alikuwa anaumbili kuhusu kuvunja madhabahu ya kweli. Haleluya. Je, umewahi kuvunja madhabahu ya kweli? Hiyo ni swali moja. Wakati nilipata hii injili, niliona ya kwamba in fact mimi ni mmoja wa wale mtumishi wa Mungu anaongea. Kwa sababu alisema ya kwamba tunaishi jinsi tulivyo kwa sababu ya madhabahu. Sikuwa nimekuja kuongea kuhusu madhabahu. Lakini ni illustration kidogo kuhusu madhabahu. So nikaona kwamba mimi nimetekwa. Naishi katika hali ya mateka ya madhabahu ya kwetu nyumbani. So akasema kesho chukueni bahasha. Tukachukua bahasha. Haleluya. Na akasema hii si cha kubembelezana. Kesho nataka mazia 3000 na namba. Sadaka, hebu ukuje nayo. Saa hiyo naye ambiwa hivyo, hata chakula ya nyumbani hana. Haleluya. Na nikauliza tunafanya nini, nilikuwa nimetembea pale na mke wangu. Sasa kasema kama vile Abraham aliambia mwanae, Mungu
chochote, naishi kuchukua, kukula na kuishiwa, na sina chochote. Haleluya. So tulipokuja the following day katika conference, mtumishi wa Mungu alitoa nafasi tulete sadaka. Hapo ndio niliona kweli watu walikuwa wamefungwa. Haleluya. Wamasai walileta kondoo, walileta mang'ombe, niliona mpaka vitanda zilizo mtu alizaakuwa na kitu ya kutoa kama mimi aliweka katoa kitanda yake nyumbani akaleta. Niliona vitu za ajabu zimeletwa, wengine wameshika title deeds. Sashama. Anaambia mtumishi wangu. Haleluya. Na atoa. Wengine walikuwa wanatoa manguo zao. Haleluya. Yaani niliona wamama wanatoa kama malezo. Yaani tulitoa, acha nikwambie, kifungo ni kitu mbaya. Bwana asifiwe. So tukamtolea Bwana. Na kutoka siku hiyo, wapendwa, milango ikaanza kufunguka. Sikuwa ni madoto moja naweza fikiria ati naweza kuwa kwangu siku moja ati nitoe pesa hivi nikuwe land. Sikuwa nafikiria ya kwamba ati nikiwa katika town ya Mlolongo naweza amuka kwangu. Haleluya. Vitu zingine kuna zikiaba mtumishi akiongea msichukue ni za mchezo. Alikuwa anasema chukua kifunguo yako ya nyumba, chukua kifunguo yako ya gari. Haleluya. Unafikiria tu ni mchezo. Kuna wengine wanafanya karakati siku hizi. Lakini wacheni niwaambie, it is true. Amen. Kuna kufunja madhabahu. Na kweli mimi nilikuwa nimefungwa na madhabahu ya ufukara. Unajua ile ufukara mbaya. Kwa naishi mbali na nyumba ya mabati ka 10 by 10. Na hiyo ndio mwisho yangu, na hiyo yote ni hapo, na kanafungwa ndio shilingi 150. Haleluya. Kanafungwa, sina 150. Kwani nawaambia uongo. Ripo ya kutota maji sikuwa nayo, naenda naambia jamaa bwana please, naomba unikopeshe maji ya ripo. Sina nikakopesha, nitakulipa mwisho wa mwezi. Na nikiwa maji ya ripo, nilipe mwisho wa mwezi. Hata yo Yesu. Amen. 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 Lakini kuanzia siku hiyo nikatoa sadaka ya kufunja madhabahu. Na nikasimama na nikaombewa, nilisikia kitu ambacho sijawahi experience in my life. Sio Mungu alinitembelea kuanzia hiyo siku. Haleluya. Na nikasikia mambo yamebadilika. Kutoka hapo, haleluya, milango ikaanza kunifungukia. Kumbe kuna watu wamefungwa na madhabahu ya kwao nyumbani. Mateso iko kula umetoana nayo huko nyumbani kwenu. Ndio naona unapitia yale maji, yale mateso unapata siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona hata kusukuma maisha ya wokovu imekuwa shida. Hata yule Yesu. Ndio naona yani maisha yamekulemea. Ukijaribu kuenda step 2 mbele, unarudi 5 nyuma. Sasa utaenda nini? Ni madhabahu. Haleluya. Kuanzia hapo, haleluya, mambo yakabadilika. Nilikuwa na mtumishi wa Mungu pale kazini. Kwani watu walitoka wale wao kwenye kazi. Kimetosha. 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 Kila ametosha nini tena? Kwanza alikuwa hapo. Si ati ni siri. Naongea kitu iko na evidence. Nikachaguliwa kuwa manager wa kantini. Mbona sikuwa nimeonekana hiyo siku zingine? Haleluya. Hapo nilikuwa kusema, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa nimekuwa boss. Gari iko hapo nikitaka na nikasimu tu boss. Nataka kuendea shopping Mlolongo. Kaka nimesimama hapo naenda soko. Haleluya. Nikitaka tu kwenda shughuli zangu, yaani nakwambia I was a boss. Chungaji anajua. Kwa hiyo kwa nikitendo cha kuabudu kinachoonyesha imani yetu kwa Mungu. Haleluya. Hiyo ndio definition of giving. Kipao ni kitendo cha kuabudu kinachoonyesha imani yetu kwa Mungu hata yote. So in Greek kutoa inaitwa didomi. Didomi hiyo ni combination ya maneno mawili, neno moja ni to na lingine ni over. Kwa hivyo in Greek inaitwa didomi ama inaitwa to offer. Dunia inakuwanga ni kwa ajili ya ijali. Hatuna Yesu. Kwa hivyo tunapotoa, tunatoa kwa ijali. Hatutoi kwa kusukumwa. Haleluya. Tunatoa tu kwa ijali.
Na Mungu wetu ni Mungu aliyeanza mambo ya kutoa. Acha leo maana wangai. Yaani wakati mwanadamu alikosa pale katika shamba la Edeni, alienda wakati walitoroka, wakaenda kujificha kwa sababu walikuwa uchi. Lakini huyu Mungu wakati alikuja, akawaongoza mko wao akasema wako uchi wamejificha. Hapo. Kwa hiyo akachukua mnyama akamtoa. Akatoa ngozi, akawapiga nguo. Haleluya. Waache kuwa uchi. Mungu hapendi kuona watu uchi. Mimi na chito na wasikana siku ya leo wanatembea tu uchi. Nusu uchi. Eh? Atumbo wake hapa hivi ndio hai. Naona mpaka kibili kwa mkono. Mungu hapendi vitu vya aina hiyo. Kwanza aliona wakati aliona Adamu hapo uchi. Kama alikimbia akamwambia atalimtengenezea nguo. Haleluya. Ya ngozi. Acha leo mwana wangai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mahali pamoja Mungu anasema tumjaribu. Mungu hawezi kujaribiwa na mwanadamu, lakini amekubali mahali tu pamoja katika Biblia. Akasema mnijaribu. Amen. Why? Mungu anasema tumjaribu kwa njia tu ya matoleo. Katika kitabu cha Malaki 3 mstari wa 10. Biblia inatuambia ya kwamba tumtolee sadaka kamili, fungu la kumi, tutoe vizuri hata ile Yesu. Amen. Na akasema kwa nyumba ya Bwana kuwe na chakula, na ili muone ya kwamba sitawafungulia madirisha ya mbinguni. Hata saa hii Mungu amefungua madirisha yake. Unasikia vile kunanyesha huko nje, na kulikuwa na jua kali tukiingia, kulikuwa kuna sweta. Katika Agano la Kale kulikuwa na matoleo aina tano. Kulikuwa na matoleo aina tano. Toleo la kwanza lilikuwa linaitwa burnt offering, yaani sadaka ya kuteketeza. Hiyo sasa ulikuwa unachukua mwana kondoo wako, unapeleka pale katika madhabahu. Anaenda anachinjwa, hiyo damu inamiminiwa katika madhabahu. Hata wewe Yesu sehemu ya pili tunapata ni sadaka ya kawaida.
hii sadaka ndio imebeba sadaka aina zozote zile zingine tunatoa kwa kanisa. Kuna lambo bali, kuna seed, kuna hizo sadaka nasema za kuvunja madhabahu, kuna sadaka mbalimbali kulingana na vile Roho wa Mungu amesema. Kwa hivyo hiyo ni normal sadaka. Sadaka nyingine ni ya past fruits. Haleluya. Siku hizi ndio watu hawataki kushughulika kwenda na Biblia vile inasema. Hata kwako kwa boma yako ambapo iko kula chochote kabla hujapeleka kwa nyumba ya Bwana. Inatakikana ukivuna mahindi zako, chukua pati buruti kabla unaoja. Wewe mwana kwa kagunia. Bwana asifiwe. Na ubebe. Kupeleke katika nyumba ya Bwana. Chukua maharagwe zako, chukua chenye umevuna kabla hujaoja hivi. Haleluya. Na by that sadaka ndio naona hata saa hii tunapoongea Israel. Ni nchi ya jangwa. Kuna jangwa mahali pale. Lakini katika dunia yote Israel ndio kunatoka matunda safi, matunda mazuri kabisa katika dunia yote. Ukipeleka show ya Israel ndio inakuwa number 1. Si ati ni kuongea. Kiongea kuhusu matunda yote za bibu, watermelon nini, matunda yenye unajua machungwa. Na ni nchi kavu haina hata maji. Haleluya. Maji ni kung'ang'ana. Yesu na limetoka tu hapa Lake Victoria. Napita hapo River Nile. Teremukia hapo hivi. Pande ya Egypt naende na ndivilia pale hivi. Unapaona vile nakuelezea. Bwana asifiwe. Naongea kuhusu sadaka nne. Sadaka ya kwanza fungu la 10, sadaka ya pili ni sadaka ya kawaida, sadaka ya past fruit, sadaka ya mwisho ni sadaka ya kushukuru Mungu. Haleluya. Yaani wacheni niwaambie kanisa ya IFC na Tiriva, watu wamekosa kuwa na hii sadaka ya kushukuru. Yaani Mungu anakutendea tu na unaona ni kawaida. Unaona ni bidii ya biashara yangu. Unaona yaani inafaa, ningefaa hii. Sio Mungu ni mimi. Haleluya. Kuna mmoja aliponywa. Msamaria. Na waliponywa wakiwa na Wayahudi 9. Na huyu Msamaria akaona hakika yani hilo ugonjwa nimepona ya leprosy. Hakika singepata uponyaji, ningelikuwa nangojea tu nikufe tu. Lakini wakati aliponywa akakumbuka, wacha nikatoe sadaka ya kushukuru. Sio sadaka tu ya kutoa hivi. Alienda akapiga magoti mbele ya mtumishi wa Mungu, Jesus Christ himself, akamwambia nimekuja kushukuru. Kuna wimbo inaitwa nimekuja kusema asante. Haleluya. Tafadhali jifunze kusema asante. Hata kama ni kadogo na mnangani. Haleluya. Wewe unafikiria ni wangapi walikuwa wamefurahi kukuja kanisa siku ya leo? Lakini hawajapata hiyo nafasi. Kumetokea tu jaribu fulani hapo hivyo ikawachanga. Akasema aje hiyo kanisa leo ikae. Hata labda ni wageni. Wapenda na kusaidia na kukunga wageni wa sana. Ninawaambia, ninapenda wageni lakini sana Mungu usinipe wageni wa sana. Sasa anakuja nikose kuja kabisa. Imagine ni sister yule anakuja, kwa brother anakuja, mama anakuja. Hapana, sio kuja hiyo siku zingine. Haleluya. Ati mtu anakosa kukuja kanisa. Bwana asifiwe. Katika maandiko nikimalizia, tunaona yale tuliyoyasoma pale, hatuna pia sana kusoma yale ya ndugu soma. Ninataka nipeane mifano 12 ya watoaji waliotoa vyema na pia wengine walitoa vibaya. Katika maandiko, mtoaji wa kwanza anaitwa Ibrahimu. Mahali tulisoma katika kitabu cha Genesis chapter 22 verse 9 to 13. Abraham baada ya kukaa tasa ikiwa na mke wake, Mungu amembariki na mtoto anaitwa Isaka. Na baada ya hiyo muda tu Mungu anamwambia sasa, Abraham, nataka uchukue mtoto wako Isaka uende naye mahali nitakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mimi kuna mambo hapo na fikirianga kama mwanadamu. Sasa hivyo sema ilikuwa hivyo, lakini kama mtu, kama kimeo sasa, na alawe wangu, tumekaa taza miaka 80 na miaka 75, yaani tangu
kuowani hakuna mtoto. Na takichesa-chesa wale sazino na mwekwisa natii. Mungu anasema sasa chukua wewe mtoto wangu sasa. Chukua hela nayo matoe. Mimi naona niokoe, futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nimekataa shetani na kazi zake zote. Mimi ni wa Yesu. Umevuata yale maneno, mtu wa Mungu, popote pale unapotangaza kipindi, tayari umeokoka. Jumapili njao tafuta kanisa nzuri. Kanisa zimekuwa nyingi nyakati hizi. Zingine zinauza maji, zingine zinauza anointing oil, fagio, hizo vitu zote. Usiende kwa kanisa kama hiyo, enda kanisa iliyo na neno. Take time, utakuta kanisa iliyo na ukweli. Kanisa walio ni chache sana, zile ziko na ukweli wa Mungu. Zile nyingi ni sarakasi. Kwa hivyo utakuta kanisa nzuri na Bwana atakubariki. Uko pale nyumbani kuna mahitaji. Pengine wewe ni mgonjwa ama matatizo ya kijamii. Nataka ukaribie runinga yako, uwekelea mkono wako, kulingana mkono wangu tuamini. Si lazima upewe maji. Ama hizo vitu zinafanywa leo, ati ndio waamini. Ah, nyingi ni idol worship zinazoendelea siku za leo. Amini Bwana, wewe ni mgonjwa na utapona. Shika uwekelea televisheni yako kulingana mkono wangu. Nataka tuamini na Bwana atakutendea. Baba, kwa jina la Yesu na kushukuru. Ninakuinua na ninakuabudu. Wewe ni kimbilio, wewe ni tegemeo na msaada wa karibu. Nainua mtazamaji wangu pale nyumbani mikononi mwako, waliye ni wagonjwa na waliyoponyaji, waliye na matatizo ya kijamii, mwana wa Mungu ililia, leta suluhisho, maana unaweza. Na kanya kila mipango ila na jama za shetani kinyume cha watu wa Mungu. Na kuanzia leo kupitia kwa uza ulimi nimelikilia ushwari kwa kila na moja. Uinuliwe Baba na uinuliwe milele. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Sema amen. Pale nyumbani kuna maswali mengi mmekuwa mkijiuliza, tunaweza support huduma kwa njia ipi? Kuna partnership, utaiona hapo pamoja na namba yake hapa chini ya television yako. Partnership ambao nimeanzisha juzi tu. Kwa hivyo ukiwa unataka kusupport huduma, utaweza kuweka mchango wako kwa hiyo namba na Bwana atakubariki. Ni kwangu na kusema kwamba Bwana akubariki, Bwana akuinue na Bwana akutendee mema. Shalom, shalom.